to consolidate the Mount Kenya vote. The alliance principals hit out at Odinga, saying the Western and Mount Kenya regions are behind the alliance. Mimi nimekuja hapa kusema tukiwa nafikiri tunanasa hapa. Oh no, ndio hiyo uhuru wa kanasa ndugu yake akaanza na Raila. Sasa hiyo nasa ikafanya nini? Ikisambaratika. Sasa sisi hatuko huko, Kalonzo hayuko huko, Weta hayuko huko. Sasa tukifanya hesabu na tayari huyo jamaa wa Azimio hakuwa na kura hapa. Sasa tukifanya hesabu Western haiko. Upande wa Kalonzo hakuna. Upande wa Weta na mimi hakuna. Hapa hakuna. Sasa wewe fanya hesabu. Fanya tu hesabu, ujiulize kweli hii kura itatoka wapi? Ndipo kana tibu. Tuje nini? Tuje na manana. President Uhuru Kenyatta has attended the Kenya Gulf